Mwokozi kwa ajili ya kibali na neema ya ajabu. Tunajifunza Kristo, tunajifunza asili yetu katika Kristo, tunajifunza kumjua Baba. Asante kwa ajili ya neema yako. Umetuwezesha, umetutia nguvu. Tunatawala katika Kristo, tunamiliki katika Kristo. Tunakupa sifa Mwokozi kwamba tunapojifundisha basi hakuna makosa, bali tunasiti kukua na kuona uwepo wako na kuona utukufu katika maisha yetu. Siti kudhihirika na kuonekana, maana wewe ni mwema, macho ya mioyo yetu yanasiti kutiwa nuru na siti kuwa katika ufahamu. Neema ya Kristo inasiti kututawala katika mioyo yetu. Nuru ya Kristo inaangaza katika nafsi zetu, inaangaza katika ufahamu wetu. Tunakuwa katika maarifa, tunasiti kukua katika ujuzi na mema yote katika Kristo Yesu. Asante Mwokozi wetu, maana wewe ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu tumeomba. Amina. Haleluya. Somo linasema toba. Toba. Taka tujifunze toba. Toba. Toba ndio. Ndio? Yeah, repentance. Yes, repentance. Toba ndio repentance. Usipojua toba ama usipojua repentance, utakuwa unaishia kufanya vitu tu vya kwako. Utafanya tu vitu vya kwako. Ukisema ninafanya toba ama ninafanya repentance. So ni vyema kujua toba manake nini? Toba manake nini? Toba manake nini? Che, ni kujutia matendo maofu uliotenda? Yani maswali tu tujiulize. Toba ni kujutia, yani che, nauliza ni swali, che, ni kujutia matendo maofu uliotenda? Hiyo ndio toba. Unaielewaje toba? Che, ni kutubu na kuahidi kuwa utafanya kabisa makosa. Ufatane nami kwa makini kabisa. Nauliza swali, che, toba ni kujutia matendo yako maofu uliyoyatenda? Che, toba ni kuahidi kuwa utafanya kabisa? Maana watu wana toba kwao ni matendo maofu waliyoyatenda, na wanapoyatubu ama wanapoyakiri, wanaahidi kwamba sitarudia tena, sitafanya tena. Che, kutubu hasa ni nini? Ni nini maana halisi ya neno toba? Ni nini maana halisi ya neno toba? Deliverance. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sio kama nasungumza na mtu. Wewe unaielewaje toba? Unaielewaje toba? Che, ni kujutia matendo yako maovu uliyoyatenda? Che, ni kuahidi ahidi mbele za Mungu ukisema kwamba sitarudia? Na jambo la kushangaza, wakati mtu anasema sitarudia, huwa usemi Mungu akufanye nini wakati utarudia. Kwa nini huwa usemi hapo? Wewe unasema tunaahidi kabisa sitarudia kabisa, alafu unarudia. Kwa nini huwa usemi na ukirudia ufanywe nini? Kama kweli unamaanisha toba ni kujutia maovu uliyoyatenda katika matendo, kama kweli unaamini hiyo ndio toba, unaposema hutarudia, kwa nini haumwambii Mungu kwamba nikirudia unifanye hivi na hivi na hivi? Kwa nini wewe usemi hivyo? Maanake hicho unachokisema ni toba ya kujutia maovu uliyoyatenda, si toba. Haleluya. Hiyo si toba. Hiyo sio toba na sio maana halisi ya neno toba. Hebu nikuulize tu swali. Wewe tangu ulipokuwa maisha yako ya kutubu tumatendo twa kwako tubaya, ni maiti mangapi umeahidi Mungu kwamba hutarudia na ukarudia? Tuseme sana tu kweli. Si ni mengi? Kama kweli hicho ulichokifanya kinaitwa toba kwa Mungu, kwa nini haukupata adhabu kutoka kwa Mungu wakati uliporudia? Kwa sababu haikuwa toba. Good. Kwa sababu hiyo haikuwa toba, ilikuwa ni mchezo.
Yani ilikuwa ni utoto, sarakasi. Mtoto mchanga. Ujua mtoto mchanga anaweza fanya chochote na akakosa kuadhibiwa. Haleluya. Na kweli tumeaiti miaka mingi. Kwanza unasema leo sitarudia. Yani Mungu tu kama unanisikia. Yani leo nimeachilia kabisa, nimetubu na sitarudia. Ibada pia kisha tu pam. Hata uchatoka ndani ya hiyo nyumba ya lile chengo, umeanza hicho. Kenya umesema hautarudia. Kudhihirisha wasi kwamba ulichokifanya si toba. Alafu elewa jambo lingine. Wakati unaporudia, unaanza kusikia hatia. Si ni kweli? Unaanza kuchutia ndani ya moyo wako na unahisi guilty. Eh? Unahisi sin conscious, unahisi kuchutia hicho ambacho umekifanya. So unarudi tena unatubu au unatubu, yani unafanya kwa matamshi ya maneno, sitafanya hivi tena. Baada ya muda kidogo tena unaenda unafanya. So unaishi kila siku kuishi katika hatia, unaishi katika kujihukumu, unaishi katika sin conscious katika maisha yako. Siku zote unajiona kwamba wewe si mkamilifu. Siku zote unajiona kwamba ufai, ustahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitendo vyako viovu. Kwa sababu ya mwenendo wako usiofaa. Je, hiyo ndio toba? Maana kuna hitaji, toba inahitaji baada kuifanya, hakuna tena kuhisi guilty, hakuna kuhisi hukumu, hakuna kuhisi hatia, hakuna kuhisi ile sin conscious, yani unakuwa uko huru. Uko huru. Na huko sawa. Wow. Nataka tu nikusie mambo machache ya tusaidie kwanza, alafu tu tuchambue maana ya neno toba. Leviticus 26 15. Nataka tuelewe hivi. Torati imejaa maagizo ama sheria. Sheria imejaa kitu kinaitwa maagizo. Na maagizo manake uyatimize. Unielewe vizuri. Sheria imejaa maagizo, na hayo maagizo ni maana kwamba uyatimize. Upate kuyatimiza. Leviticus 26:15. Nataka tuone mambo ya Torati kidogo, ndio tutapata tu kujua maana ya neno toba. For example, Deuteronomy 28. Mfano, Deuteronomy 28 inasema hivi. Verse 1. Deuteronomy 28 verse 1 inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo, unasikia, kutunza kuyafanya maagizo yote ni kwa kisayo leo. Kumbe kwenye Torati lazima utunze maagizo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza. So, nataka uelewe vizuri, kwa Torati unatunza maagizo. Anasema kutunza, kuyafanya. Unatunza na kuyafanya. Sheria unaitunza. Sheria imepepa maagizo, unahitaji kuitunza na kuifanya. Sheria unaitunza na kuifanya. Manake kuitekeleza. Kuifanya maagizo yake yote niliyo kwa kisa leo. Manake unahitaji kufanya maagizo yote ya sheria. Alafu anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Yani imagine utimize maagizo yote ndio Bwana Mungu wako akutukuze mbele ya mataifa. Sheria imepepa maagizo, na haya maagizo lazima ufanye nini? Patiana hii hapa. Lazima uyatunze na uyatimize. Yaani kwa sheria kuna maagizo ya kutimiza,
na si moja. Unatimisa yote, ndio sasa Mungu akutukuze kwa sheria. Alafu ndio anasema namba 2. Na baraka hizi zote sitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Sasa baraka zimeanza. Lakini amesema utakaposikiza na kutunza na kutenda kwa bidii sana maagizo Musa na Isa wana wa Israeli. Uelewe huko ni kwa sheria. Na ukitunza ukitekeleza kiso moja ukafunja lingine, umefunja yote, makiso yote umefunja. Na ibu elewa, ukifunja yote, adhabu ya sheria zote 600 na kitu sinafasi ya, iyo adhabu yote unakuwa umeipepa yote. Yani iyo laana yote iko juu yako. Nataka uone hukumu wa torati. Hukumu wa torati, we mwenye uamue utafuata torati ama utafuata neema. Kama unataka kwa torati, basi uruti katika maakiso. Ufuate maakiso yote, ndio upate kubarikiwa. So umelewa, alafu ona, usipo yatunza maakiso, hakuna baraka. Soma 15 inasemaje, Deuteronomy 28:15 inasema hivi. Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kwa kizazo hivi leo ndipo sitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Maraka Deuteronomy 28 haimuhusu mtu aliye katika Kristo Yesu. Haimuhusu kiumbe kipya. Ilikuwa inawahusu wana wa Israeli kwa sababu hao ndio waliopewa sheria. Na ndani ya sheria kuna maagizo ya kuyafanya, wayatekeleze. Wasipoyatekeleza, wasiposikiza sauti ya Mungu, laana zote, anasema hizi laana zote zinawachilia. Ndani ya Kristo umetawaliwa na baraka. Hakuna wezae kukulaani, hata Kristo mwenyewe hana laana kutoka kwake. Yeye ana kitu kinaitwa baraka. Manake ulipoumbwa upya umesaliwa ndani ya baraka. Wewe ni baraka ya Mungu. Ana mtu anasoma Deuteronomy 28 anaanza kutuhubiria watu. Atusiposikiza maagizo, nini kutia haya maagizo na kuyatenda na kutunza hizi sheria zote, utabarikiwa. So manake anamaanisha kwamba tutunze sheria ya Musa ndio tupate kubarikiwa. Lakini ndani ya Kristo tumebarikiwa. Tuliposaliwa upya ndani ya Kristo tumesaliwa tukiwa tumefanya nini? Tumebarikiwa. Maandiko yanasema Kristo alitutoa chini ya laana ya torati. Maanake hizi laana zinazotachwa Deuteronomy 28:15 hazimuhusu muamini, zilikuwa zinamuhusu Mwisraeli kwa sababu ya torati. Leviticus 6:15. Mambo ya Walawi 26:15 nasema, nanyi mkisikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote. Unasikia? Kama hamtaki kufanya maagizo yangu yote, bali mlivunja agano langu, mimi nami nitawatenda chambo hili, itaamrisha uje juu yenu mtisho, hata kifua kikuu na oma, sitakaso haribu macho yenu na kuidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Usienda sahihi. Oh, sawa, malisia tusikisikiche sawa. Usienda sahihi. Mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Umesikia? Kama hawatatii maagizo, wana makonjo mpaka kifua kikuu. Yaani ndani ya torati kuna makonjo. Usipotii sheria zimeandamana na laana na makonjo. Ndani ya huko laana kuna makonjo na vituko vyote ndani ya sheria. Usipoyatunza kuyafanya yale maagizo yote torati inaamuru, kuna mambo yake yanafuatana nayo. Numbers 15:22.
Nataka uelewe makiso. Ukisikia sheria jua kwamba makiso lazima yamo yatunzwe. Wanafuatao sheria lazima wayatunze yote. Hesabu 15:22. Tena mtakapokosa msiyashike maagizo haya yote Bwana aliyomwambia Musa. Yeah. Haya yote Bwana aliyowaagiza kwa mkono wa Musa tangu siku hiyo Bwana aliyoleta maagizo baadaye katika visasi vyenu. Ndipo itakapokuwa kama ni kosa lililofanywa pasipo kujua wala mkutano au kuwa na fahamu. Usisiti ile 22. Haya, sikia. Hebu soma kidogo kwa namaki, kuna kitu nataka unukuu nisikie. Numbers 15:22. Tena mtakapokosa msiyashike maagizo haya yote Bwana aliyomwambia Musa. Ah, simamia tu. Ambayo Bwana alimwambia nani? Bwana alimwambia nani? Soma Hebrews 1:1. Na Musa alikuwa ni nabii. Na baadhi ya manabii wengine akina Isaya. Kitabu cha Hebrews 1:1. Ibrania 1:1. Mungu ambaye alisema samani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi. Kumbe samani sile Mungu alisema na baba zetu. Ni baba zako wewe? Sawa. Nakuuliza kwanza, hao walikuwa mababa zako? So hii anazungumza hii story inaoelekea Waisraeli, mababu zao si mababa zao. Akina Watema na Wateba huko. Lakini manake wewe hauna mababa, wewe una baba anaitwa Kristo. Haleluya. Sasa anasema samani sila alinena na manabii akina Musa. Ehe. Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, lakini mwisho wa siku. Lakini mwisho wa siku hizi ambao tuko sasa, amesema na sisi katika mwana. Anasema na sisi katika mwana. Aliyemweka kuwa mrithi. Aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye ameufanya ulimwengu. Tena kwa yeye ameufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mgao wa mgao utukufu. Haleluya. Achapa ya nafsi yake. Yeye akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Yeah. Ehe. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume na ukuu huko juu. Siku hizi ananena kupitia nani? Mwana. Sema mwana. Mwana. Hatuwasikilizi manabii tena. Manabii walisema Yesu atakuja. Lakini sisi tunasema Yesu yuko pamoja nasi. Haleluya. Hatungojei, hatusikizi tena manabii kwa kuahadi zao za kusema kwamba Yesu atakuja kusaliwa, Yesu atakufa na kufuka. Alishakuja. Maneno ya manabii alishatimia. Haleluya. Alisema na manabii na manabii siku zilizopita, miaka iliyopita. Alisema na mababa, alisema na wana wa Israeli kupitia manabii, lakini leo tunasikiliza kutoka kwa mwana Yesu Kristo. Haleluya. Sasa wewe kama unasoma manabii wanasemaje, manake kujitazama wewe ama kujijua asili yako, haufai kumwangalia kina Ayubu, akina Danieli, haifai kumwangalia kina Tauti. Unaangalia ndani ya Kristo asili yako. Kristo anasemaje kukuhusu wewe? Usiangalia manabii wanasemaje kukuhusu. Manabii walizungumza kumhusu Kristo, hawakukutambua wewe. Haleluya. Walimjua Kristo, na ndani ya Kristo watasaliwa wana wengi ambao ni wewe umepatikana. Haleluya. Manake hatuna makiso. Makiso inapatikana kwa wana wa Israeli. Wakati ule, si wakati Yesu akishafufuka, hakuna makiso hata kwa wana wa Israeli tena. Wana wa Israeli maandiko yanasema tumekuwa mmoja katika Kristo. Haleluya. Roho moja, ubatizo moja, hivyo hivyo. Baba ni mmoja ndani ya Kristo. Wao Matthew 15:9. Matthew 15:9 inasema hivi: nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ukisikia maagizo ya wanadamu, manake ni sheria, torati imejaa maagizo. Usifanye hivi, usikuse, usionje. Ndani ya sheria haya yamo ndani. Yesu ameyakusia. Yesu ameyakusia. Wakolosai. Twende Wakolosai 2:22. Napitia pitia tu uone kitu, alafu tukonge
tufunue tuchambue maana ya neno toba alafu tumalizie hapo. Wakolosai 2:22. Wakolosai 2:22. Kwanza hebu soma nani. Soma Kolosai 8 alafu uende 22. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Ni mafundisho kali, henda 22 tuyasikie mafundisho yenyewe. Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Ruti nyuma, tunataka kujua ni mafundisho yapi yale. Anza 20 hapo hivi. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, ukayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mafundisho ya awali ya ulimwengu, yani unakatazo. Yamecha kitu kinaitwa makatazo. Usi. Inatimande, haya mafundisho yanatimande kutoka, inatimande haki kutoka kwako. Hayakupi haki wewe. Lazima inakupa masharti na mambo ya kufanya ili ufikie ile haki. Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Manake ni kwa nini kujitia chini ya sheria? Ni kwa nini kujitia chini ya amri kama watu wa kuishi duniani? Kwamba msishike. Ya unaambiwa usishike. Usiache. Yaani umesikia kwamba angaliani mtu asiyofanya mateka na elimu yake ya bure. Yaani matanganyo matungu yanasemaje yale mafundisho ya kwamba usishike? Usionje. Usiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Nikuulize, uliambiwa usiguse huduma namba? Uliambiwa au kuambiwa? Niliambiwa. Iweke hapo. Sasa unaposikia usiguse unaiweka hapo kwamba uliambiwa kwanza hata usikaribia kituo chake. Yaani usiguse. Yamecha kitu kinaitwa usiguse. Yaani anataka uelewe kwamba asili yako ndani ya Kristo imefichwa kabisa ndani ya Kristo. Hakuna chochote cha mwili huu kinaweza kuinachisi roho. Haleluya. Mwili roho ndio ina nguvu ya kuweza kuleta mabadiliko katika mwili. Lakini mwili hauna uwezo wa kubadilisha roho. Manake wokovu wako umeupata kwa njia imani. Umefanyika haki kwa njia imani. Manake ni kwamba hakuna chochote, hakuna tendo lolote linaweza kuteremsha wokovu wako. Haleluya. Roho ina uwezo, roho ina nguvu. Unaweza jisomea mwenyewe tu John 6:63. Unaweza kujisomea, usisome sasa hii, endelea na ile ulikuwa unasoma. Wakolosai 2:22 kwa naendelea na hiyo. Tunaenda mpaka 23. Anasema namba 21, msishike, msionje, msiguse. Alafu namba 22, kati ya kutumiwa. Anasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Wanadamu anakuambiaje? Usisome. Kasi ya mwanadamu. Usisome. Hiyo ni kasi ya mwanadamu, si Mungu. Alafu namba 23. Anasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliochitungia wenyewe na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kusuia tamasa mwili. Mafundisho haya matokeo yake ukitaka kuyajua yanaamusha tamaa ya mwili. Chikamo na mipata vizuri. Matokeo ya haya mafundisho ukitaka kuyapima yanaamusha tamaa ya mwili. Anasema yanaonekana yana hekima, lakini yana ni mafundisho ya wanadamu, yanautawala mwili kwa ukali. Unasuia mwili kufanya kila unataka kukifanya kusudi kwamba umpendeze Mungu. Kusudi kwamba ufanye nini? Umpendeze. Yaani ukicho kaambia watu wacha hii. Haya maji ya Tasani si nzuri, sijui iko soda ya Coca-Cola ina shetani ndani.
Wewe mfuatilia wala si clip siko nyingi ambazo nasema mtu alipata ufunuo sote akakuona na shetani huko ndani. Wewe ukiona mwingine anakunywa unasema huyu ananachisika kweli. Maji soda inaweza kanachisi roho. Wewe unachua roho. Yaani Kristo ananachisika na soda ya Coca-Cola. Makisa ya wanadamu. Anasema kwa nini mnachitia katika haya mambo kana kwamba nyinyi ni watu wa kuishi duniani? Na pomoa soda nikiendanga zangu. Haleluya. Maana isitoshe mimi si wa dunia hii, mimi si wa ulimwengu, mimi ni wa mbinguni. Haleluya. Na nimeketishwa pamoja na Kristo. Uhai wangu katika Wakolosai 3 inasema uhai wangu umefichwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Kitu chochote kinachohusiana na mwili huu hakiwezi kunachisi wokovu wangu. Haya, Ephesians chapter 2, 15. Waefeso 2:15. Naye akiisha kuondoa ule uadui. Akiisha kuondoa ule uadui ambaye ni nini? Kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo. Sheria zilizo katika amri iliyo katika maagizo, sheria Torati. Ilikuwa imejaa maagizo, ni amri zimejaa maagizo. Ili awafanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake. Ya baada kuwa ameondoa sheria ilikuwa imetenga watu wa mataifa na wana wa Israeli walikuwa wametengana kabisa kwa sababu ya sheria. Akafanya amani. Akafanya amani ili aliyekuwa mmoja, waliokuwa wawili, waliokuwa mbali hawe ni mmoja katika Kristo Yesu. Haleluya. Umesoma 15 eh? Eh? Roman chapter 8 4. Naenda tu kwa haraka haraka ndio tuende kwa tuchambue neno toba. Rumi 8:4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusianenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya roho. Yeah. Maagizo ya Torati yanatimizwa kwa hao wanaomwamini nani? Yesu. Sheria inakuwa iko yani wa, yani ndani ya Yesu unahesabiwa kwamba Torati imetimia kwako. Hauna kitu kingine cha kuitimiza tena. Inatimilika ndani ya Kristo. Kristo ndiye anaitimiza Torati. Maanake unapomwamini umeitimiza Torati. Umeifulfill. Na kama umeifulfill sheria, maanake haina utawala juu yako tena. Unakuwa uko juu ya sheria. Roman chapter 8 4. Au umesoma hiyo? Soma Roman chapter 2 14. Napitia vipengele kidogo tu ya kusikiza hii mambo ya sheria. Warumi 2:14. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia sawa. Nataka usikie vizuri. Anasema, hebu anza vizuri. Kwa maana watu wa mataifa. Angalia, Muisraeli na wa mataifa walikuwa na watu wawili tofauti. Sasa anasema wale ambao hawana sheria ambao ni wa mataifa wanapofanya nini? Wafanyapo kwa tabia sawa yaliyo ndani ya Torati. Yaani wewe unapochingiza katika Torati ambayo wewe huchawai pewa, alipewa Mwisraeli. Wewe unapochingiza katika Torati sasa unataka kuitimiza sheria na maagizo yake, anasemaje? Hawa sio na sheria, wamekuwa sheria kwa nafsi sawa wenyewe. Wakati unachingisha katika sheria isiyokuwa ya kwako, unakuwa sheria kwa nafsi yako mwenyewe. Manake kwa nini? Adhabu inaanza kuandamana juu yako. Adhabu ya kuivunja sheria. Naelewa kama Paulo anasema sisi wenyewe hatukuweza kuishika na hata wale ambao walitutangulia hawakuweza kuishika, babu zetu hawakuweza hii mambo ya sheria. Sasa itakuacha tuwatwike watu wa mataifa kongwa. Kwa sababu sheria haishikiki. Sheria ni ngumu. Yesu ndiye aliweza peke yake. Eh? Roman chapter 4 14 to 15. Warumi 4:14. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi. Imani imekuwa bure. Anasema kama hao wa sheria ndio warithi. Maana yake warithi wa nini? Wa ile ahadi, Roho Mtakatifu, ule uzima, ule ufalme. Kama wa sheria ndio warithi, anasema kama hao wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure. Anasema basi imani imekuwa ni bure. Haleluya. Yaani kama watu wa sheria ndio wanarithi ufalme,
Manake sasa imani imekuwa ni bure. Ehe. Na hati imebatilika. Na hati inabatilika, hati inabatilika kwa nini? Kwa sababu sasa kama hao wa sheria ndio wanapokea hiyo hati. So inamaanisha ahadi kwa kupitia imani kuipokea imepatilika. Kwa sababu inakuwa si ahadi tena. Kwa sababu sheria ndio ifanyayo asira. Sheria ndio ebusikia. Sheria ndio ifanyayo nini? Asira. Ukweli ni kwamba wakati wote umetungia mtu sheria, akifunja nini nakaa katika moyo, unasikiaje moyoni? Sema tu kweli, si kweli? Unasikia asira na kutafuta namna utakapomwadhi? Mwadhi? Kasi ya sheria, ehe. Maana pasipo kuwapo sheria. Anasema pasipo kuwapo sheria. Hapana kosa. Hapana kosa. Sikia kama hii nakuelewa vizuri. Anasema pasipo kuwapo sheria hapana nini? Kosa. Sasa wewe unatafuta makosa wapi? Kwa sababu kama unajitafutia makosa, kama unatafuta makosa kwa watu unayaona, ni kwa sababu hautaki kuachilia sheria. Umekuamilia sheria, na hiyo sheria ndio inayafanya makosa yaonekane. Ndio inafanya wewe kuona wengine wanakosea. Maandiko iko wazi kabisa, pasipo sheria hapana nini? Kosa. Na akisema hivyo maanishi kwamba, si kwamba anamaanisha ati makosa yafanyiki. Makosa yanafanyika, lakini pasipo sheria hayahesabiwi wala hayaonekani. Hata yajulikani. Yaani si kwamba anamaanisha makosa yako yako kabisa, lakini pasipo sheria haya makosa hayaonekani. Lakini sheria ikinyanyuliwa makosa yanaonekana. Mimi sijua unataka kuishi kwa sheria ama kwa neema. Na ukweli kama unataka sheria, basi adhabu ya sheria zote jiandae zinapokuja kuandamana na wewe. Maana uwezi tunza zote. Yaani hata unaona tu zile samusa 10. Zile Musa aliandika tu 10 zile. My friend, hizo 10 peke yake uwezi tunza. Watakuwa unavunja tu kila siku na adhabu yake inaandamana juu yako. Ehe. Mtu ongeze kipengele Warumi 3. Warumi 3. 18 tuanzie 18. Ehe. Kumcha Mungu akupa machoni pao. Basi tajua ya kuwa mambo yote inenayo torati uyanena kwa hao walio chini ya torati. Anasema mambo yote inenayo torati uyanena kwa hao walio chini ya torati. Akina nani? Wa Israeli. Wewe uliyekuwa mtaifa, sheria haikukuhusu wala hauchawahi pewa sheria. Ili kila kinywa kifungwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu ya maagizo. Kwa sababu yani sheria inanena kwa hao walio chini ya sheria. Soma Warumi 15:13. Warumi 15:13. Tunataka kumaliza vipengele hizi za kuleta kapicha hapa. Warumi 15 13. Yeah. Basi Mungu watumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Pata kushindi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Amina. Haya, soma tena Warumi. Soma Warumi 5:20. Tano. Warumi 5:20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana. So kosa lilikuwa ama halikuwa? Lilikuwa. Lakini sheria ilipoingia ikafanya kosa likawa kubwa sana. Usiangalia kwa ukubwa, maanake sheria ilifanya kosa hilo likaonekana, likahesabiwa dhidi ya watu. Ehe. Hiyo tu unasoma kitendo peke yake. Dhambi ilipo sindi. Na dhambi ilipo sindi. Neema ilisindi kwa. Neema ikafanyaje? Kasindi kwa nyingi. Dhambi ilipo sindi, neema kasindi kwa nyingi. Yaani nasema hivi, ehe. Sasa kipaza sauti ya sema kitu. Niko tayari changia hapo kwa ukubwa. Yeah. Yanasema ilifanya dhambi itakuwa kubwa zaidi. Yeah. Pia naweza sema ya kwamba maana kabla ya sheria mtu angeua, lakini hakuna adhabu yoyote aliyokuwa amewekewa. Yeah. Au mtu angezini angesharati. Msikisa tu vizuri vile anasema, ehe. Lakini hakuna kile ambacho angefanyiwa. Yeah. Lakini baada ya sheria kukuja, ikawa ukizini, kuna adhabu inatokea. Kuna adhabu sasa. Lazima upigwe mawe. Ufe. Ukiua lazima pia nao uuliwe. Yeah. Sasa, na haya sema makosa itakuwa kubwa. Yakakuwa makubwa.
Yani mwanzo yalikuwa lakini hayaoneka? Hayaonekani. Kwa sababu ya sheria kuna. Lakini sheria inapokuja tu pa. Makosa yanaanza kuhesabiwa dhidi ya watu. Hata kuhesabiwa dhidi ya watu. Bwana, hebu nisikize vizuri. Kwa sababu wana wa Israeli walipewa sheria kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. Nisikize vizuri. Wana wa Israeli walipewa sheria kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. Wewe unapochelewa kanisani, wewe unapoanza kutoka kanisani wakati jili inaendelea, wewe unapokosa kukua mwaminifu katika matoleo yako, kanisa linakaa, linatunga kitu kinaitwa nini? Sheria. Kwa sababu gani? Unalengwa wewe ambaye umekuwa na moyo mzito. Hiyo ndio kasi ya sheria. Sasa utaanza kusikia ikifika masaa fulani kama umechelewa. Unanipata? Sasa kama uchatoa matoleo yako, elewa adhabu ina, yani kuna mahubiri sasa itapiti yaingishwe na sheria. Na kwa sababu gani? Wakupane wewe. Wakupane, wakushike. Lakini ukiwa na moyo mwepesi, ukiwa na moyo rahisi, ukiwa mwepesi wa kusikiliza, ukiwa mwepesi wa kutii, manake hakuna sheria inakuwa juu yako. Hata wewe tu vizuri, watoto wako wakianza kufanya mambo yasiyokuwa sina mzazi anakuwa anatunga nini? Wacha kusema wanaingia kwa nyumba, wanacheza watoto wadogo wakina Isu. Yaani wanacheza mpaka saa moja, saa mbili bado wako nje. Itakubidi ufanyeje? Hebu niambia, una watoto kama watatu hivyo, wanafanya hivyo. Na huko nje wao unaelewa usiku mwingine anaweza rusha mawe na kadhalika vituko vya nje tu. Sasa mzazi kwa kuimba ashindwa, sasa najaribu kumwambia asikii. Sasa natunga sheria. Kufika saa 12:30 mwenye hata kuwa ameingia hapa, adhabu itakuwa na maana kwake ni hii. Sitabidi sasa ati sheria. Kwa sababu nini? Umejaribu kumwambia kwamba kuja kwa nyumba masaa ambayo yako sawa. Kuja wakati ambapo bado mwangaza uko nje, yeye anakuwa mgumu wa kusikiliza, anakuwa mgumu wa moyo. Sheria inatungwa titi yake kumpana hicho ambacho anafurahikia. Sasa kanisa linapohubiria uhuru, linapohubiriwa uhuru ndani ya Kristo, wanaona kwamba wamehalalishwa kufanya kila kitu. Sasa ndio sababu sheria zinakuwa makanisani. Inabidi wafuate sheria kwa sababu ya hukumu wa mioyo ya watu. Sheria ni mbaya. Warumi 6:14. Warumi 6:14. Warumi 6:14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Anasema dhambi haitawatawala ninyi. Ninyi mlio katika Kristo Yesu. Kwa sababu hamui chini ya sheria. Kwa sababu hamui chini ya sheria. Bali chini ya neema. Bali chini ya neema. Yaani maandiko yako wazi. Anasema, yani anamaanisha kama wewe uko ndani ya Kristo, dhambi haiwezi kukutawala kwa sababu hauko chini ya sheria, uko chini ya neema. Na dhambi inapositi, makosa yanapositi, neema inakuwa zaidi, hauhesabiwi chochote juu yako. Ujue, hebu ni kuulise, ni vile tu mambo yalipatilika Kenya. Unajua raisi anakuanga juu ya katiba? Ha? Kenya tu ni kulipatilika, patilika katiba inaanza kuwa juu ya raisi, ni kweli. Lakini, shia ukweli hapo nyuma, raisi ndiye anakuanga juu? Manake busikia, hakose, makosa yanayoitwa makosa kani. Hakuna sheria yeyote inaweza fanya nini? Na si kwamba hajakosea. Yeye ndiye anatoa amri. Anaweza sema ndeni muue fulani. Na hakuna mtu kumhesabia makosa. Kwa sababu hakuna sheria juu yake. Nataka unielewe vizuri. Na sasa maandiko yanasema Yesu ndiye mwisho wa nini? Wa sheria. Manake Yesu ni mwisho wa sheria. Akaitimiza, akaikongomea msalabani. Ikaondoka kabisa. Ninapozungumza sheria, simaanishi kitu ambacho kimepaki katika haya maandiko. Ni haya maandishi ya makaratasi ambayo wakati unayasoma unahitaji utafute Kristo.
si usome na kusema uanze kuapply katika maisha yako na kusema sheria inasema nisisini, nisiuwe, nikifanya hivi nitakuwa nimefunja sheria. Unapoanza kufanya hivyo, hizi sheria zinaanza kufanya kazi katika maisha yako, na kwa sababu ya hiyo adhabu zinaanza kuandamana juu ya maisha yako. Unakuwa mkosaji. Neema inakuwa sasa haina msaada kwako kwa sababu umerudi kwa sheria. Sasa unajitunza kwa sheria na sheria itakufanya kazi. Ukifunja inafai kuadhibu. Sasa sikia. Yesu amekuweka wewe, nielewe vizuri. Yesu amekuweka juu ya sheria. Sheria iko mikuni mwako. Hiyo sheria itakushtaki yani. Kitu ambacho umekikanyaka mikuu, kina uwezo kukushtaki? Na kuuliza kina uwezo? Maandiko inasema kama alivyo Mungu, hivyo ndivyo tulivyo duniani. Kama wewe unaweza shitakiwa na sheria, maana hata Kristo anaweza shitakiwa na sheria. Maana Kristo anasema niko ndani mwenu nanyi mko ndani mwangu. Haleluya. Maana kama sheria inafanya kazi kwako, inamaanisha pia inafanya kazi kwa nani? Kwa Kristo. Maana Kristo pia anaweza shitakiwa. Na wewe maandiko inasema wewe si wa mwilini, wewe ni wa roho. Sasa mtu wa rohoni yuko above the law. Manake hakuna sheria inayoitwa yeyote ya torati inaweza ikakushtaki. Yani hata ukosee vipi, hakuna kosa kwako kwa mujibu wa sheria. Weka makosa yote unaweza weka hapo. We mwenye anza kuyatacha moyoni. Yani hata nikifanya hii, hakuna sheria yeyote ina uwezo juu yangu, maana niko juu ya nini? Ya sheria. Maandiko inasema mko juu ya sheria chini ya nini? Ya neema. Maana yake mnashtakiwa, yani neema ndio imekutawala. Kasi ya neema, soma Romans chapter 8:1. Soma. Usikie neema inafanyacha kai kwenye maisha yako. Warumi 8:1. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Walio katika Kristo kwamba wakosei. Ukirudi kusoma hapo nyuma, Romans chapter 7, vipengele vya kuishiaishia, Paulo anazungumza kuhusu mambo ya mwili, ya makosa ya mwili mwili wa kawaida huu. So anakuja anasema lakini basi hakuna nini? Hakuna hukumu ya adhabu juu ya yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ya roho wa uzima. Wewe unashtakiwa na sheria ya roho wa uzima. Na sheria ya roho wa uzima haipati mtu na makosa. Ule ulio katika Kristo Yesu ameniacha uhuru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Manake kama uko kwa sheria, uko katika sheria ya dhambi na mauti. Wakati ambapo umetoka pale, wakati umemwamini Kristo, manake uko juu ya sheria ya dhambi na mauti. Unaongozwa na sheria ya roho wa uzima. Sheria ya roho wa uzima haipati mtu na makosa. Ulikuwa unaiona mfano? Nilikuwa nataka kuchangia kidogo na kwamba nitaane mfano. Kuna tuseme kwa mfano katika Kenya kuna sheria za barabarani. So kuna watu wengi ambao ni madereva wanaendesha. Na pia kwamba waendeshe 60 km/h. Ama hizo kilomita 60. So mtu akakucha anaendesha na 40 ama 50. Na mwingine akakucha pale anaendesha na 70. Nani akona makosa? Nani sheria inahukumu? Automatically ile sheria inahukumu ni ule anaendesha na 70. Sababu gani? Amevunja sheria. So huyu wa 40 hata watafute namna gani hawezi kushika huyo dereva. Maana yeye sheria iwezi kumhukumu. So sisi ndani ya Kristo hatuna kihesabi sheria ama dhambi. So hata ufanye namna gani, hata watafute nini ama makosa gani, hakuna makosa inaweza kuhesabia dhambi ama makosa, sababu uko juu ya sheria. Unless mwenyewe ujipeleke hapa na ukuame hapa. Hebu soma Wagalatia 2:16 kuendelea kidogo. Wagalatia 2:16. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu
haesabii haki kwa matendo ya sheria. Hebu rudia vizuri. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu haesabii haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Matendo ya sheria manake ni hii. Manake hivi. Sheria inasema hivi. Ni nyingi tu. Yewe unaelewa sheria ni nyingi. Sheria inakukataza usifanye. Sasa anasema mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Manake unaanza kusitunza zile amri. Usisifunje. Yaani unatunza kwamba usije ukasifunja. Na mfano unachipima kwa sababu fulani unafika mahali unaangalia. Leo sijafunja sheria yoyote. Yaani unachipima katika sheria. Ya kwamba kwa sababu sijazini basi mimi ni mwenye haki. Kwa sababu sijashuhudia uongo kwa jirani yangu, mimi ni mwenye haki. Manake anasema kwa hiyo njia ya kusitunza, kutembea kwa hali ya kusilinda sheria na kuzitenda, kwamba usifunje, yani unasitunza na kutimiza sheria. Maana ikifika sema leo sijasini, leo sijatamani, leo sijaua, inamaanisha unafanya nini? Unajipima kwa matendo yako, si ni kweli? Sheria imeambatana, maana msingi wa sheria ni matendo. Sheria ikosi kitu kinaitwa matendo. Palipo sheria lazima matendo inakuwa. Sasa unapojipima kwa matendo, kwa sababu leo sijafanya hivi, sasa mimi ni mkamilifu. Yaani unamwambia Mungu ni asante. Leo sijafanya hivi, umenitia nguvu. Maanake mimi ni mwenye haki kwa kutunza sheria, si kufunja hata moja. Nimelinda maagizo yote. Anasema kwa hiyo njia hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki. Ehe. Inasema bali kwa imani ya Kristo Yesu. Kwa sababu anasema haki inapatikana kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Yes. Kwa kuamini, unaamini nini? Unaamini kwa alichokifanya Kristo, kufa kwake, kusikwa na kufufuka, nikawa mwenye haki. Ninaamini katika hilo tukio. Ninaamini katika kazi timilifu ya Kristo. Ninapoamini mimi nafanyika kuwa mwenye haki pasipo kutunza hakiso lolote, pasipo kuenenda katika hakiso au sheria. Sisi tulimwamini Kristo Yesu. Ngoja tu kidogo. Nasema huyo mtu ambaye anashukuru Mungu kwa sababu hajazini. Kwa jingine ni kama anaambia Mungu na kushukuru, maana nimetambua sikuhitaji. Naweza kuwa mwenye haki pasipo wewe, kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, pasipo wewe kuniwezesha, yani kuni pasipo wewe kunihesabia haki. Naweza kuwa na haki yangu mwenyewe. Yani kwa njia nyingine, kwamba unaposema leo unamwambia Mungu sijafanya hivi, so inamaanisha una uwezo wa kujihesabia haki. Maana kuna kujihesabia haki kwa sababu ya matendo yako ni kasi. So inamaanisha wokovu uko unaufanyia kazi, haki yako naifanyia kazi. Lakini Paulo anasema sisi tumepata wokovu wetu, ama tumepata haki kwa kuamini, kwa kukubaliana na kile kitendo Kristo alikifanya hapa duniani. Ehe. Sisi tulimwamini Kristo Yesu. Tulimwamini Kristo Yesu. Ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Amen. Yaani hivi vitu viko tu clear. Wala si kwa matendo ya sheria. Anasema wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo. Maana kwa kutafuta kujihesabia haki kwa njia ya matendo ya sheria. Anasemaje? Tulionekana kuwa wenye dhambi. Je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Yaani unapojitafutia haki kwa matendo ya sheria unakuwa mwenye dhambi. Yaani unakuwa mkosaji. Maadamu tulionekana wenye dhambi, tulionekana wakosaji. Asha. Maana nikiachenga tena yale niliyoyabomoa. Aliyapomoa kani, aliyapomoa mafundisho ya awali ya ulimwengu, mafundisho ya ambayo imejaa maagizo ya Torati. Naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Yaani unaporuti mahali tena unaanza kujirutisha kwa sheria, unaonyesha wewe mwenyewe ni mkosaji.
Mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria nilifia sheria ili nimuishie Mungu. Wow. Yani nilifia sheria ili nimuishie Mungu. Maana yake niko hai katika